Jambo na karibu msikilizaji mpenzi wa kituo bora cha matangazo, nikukaribishe kufuatilia habari zetu za siku ya leo ambazo tumekuandalia kwa umakini zaidi. Mimi ni Lebo Esau Hermani, upande wa pili umeshikiliwa naye mwenzangu Jislenge na Saido. Huyu hapa kwanza muhtasari wa habari tunazo. Uongozi wa jiji la Baraka umetoa amri siku ya 3 ya tarehe 4 Mechi mwaka tunao kwa vitengo vya usalama kuwa waangalifu na kutetea wahanga wa vitendo vya kushutumiwa na kutendewa vitendo vya mauaji ya ukatili. Tutakuwa pia na huko maeneo ya milima mifupi na mirefu ambako mapambano makali yaendelea kuripotiwa kwenye maeneo yanayoinukia tarafa la Fizi na Uvira, ambako mateka 5 waliripotiwa mikononi mwa jeshi la taifa FARDC mwishoni mwa wiki jana. Tutamalizia habari zetu mpenzi msikilizaji na habari za huko Kinshasa. Ni kuombe kwamba tunana nasi moja kwa moja katika usomaji wetu. Karibu. Na habari tunazo ni kwamba uongozi wa mji wa Baraka umetoa amri siku ya 3 ya tarehe 4 Machi mwaka huu tunao kwa vitengo vya usalama kuwa waangalifu na kutetea wahanga wa vitendo vya kushutumiwa na kutendewa vitendo vya mauaji ya kikatili. Mengi zaidi naye mwenzangu Elocho Mtambo Prince. Wameyasema hayo ndani ya barua ya tarehe 4 Machi 2026 iliyowekwa hadharani kwenye mtandao ya kijamii. Kila mtu atakayekutwa kwenye eneo la tukio atafuatiliwa na vyombo vya sheria kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pia amewaambia vijana wa jiji la Baraka ya kwamba yeyote atakayekamatwa akichukua picha au video kwenye eneo ambalo mshutumiwa wa wizi wa viungo vya siri ataorozeshwa ili baadaye ashikwe na kuwekwa kwa chini ya ulinzi kulingana na sheria. Ni hayo tu mwenzangu Lebo Esau Herman. Na asante mwenzangu Elocho Mtambo Prince kwa habari hiyo ambayo umekwenda kuitembelea toka meya ya mji wa Baraka. Na tubaki Baraka daima ambako vuguvugu la wananchi machozi ya raia limeomba raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka kujiepusha na vitendo vya kujichukulia sheria mikononi. Hayo ni baada ya vitendo viwili vya watu kuuawa kwa kuchomwa moto na kupigwa mawe mjini Baraka tangu mwanzoni mwa wiki tunayo. Kwa upande wake Angale Isanganino Bwangyo, mratibu wa vuguvugu la wananchi machozi ya raia tarafani Fizi, ni kwamba hali ya kujichukulia sheria ni mojawapo wa ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Ameomba raia wa eneo la Baraka na Fizi kuheshimu kanuni za haki za kibinadamu. Tumsikilize. Vrema raia isiwe inajichukulia sheria bila iwezi kuwa pasu, kwa sababu sheria ina watu wenyewe wanahusika na kufuatilia sheria. Kukamata mtu na kumzingizia au amemfanyizia manketi sio temwanyaji ya kuua mtu, hapana. Kitu cha kwanza, mkiona mtu anafanya kitendo kile, mushike, mumsambishe, au muite viongozi wa vijiji au muite waja sekretari wenyewe wako pale wamuoji, ili waangalie kama ule kijana ametenda ile kitendo au hakutenda ile kitendo, kwa sababu yenyewe kwake inashuhudia kila kitu ni sheria. Lakini vijana kujikamatia sheria wenyewe sio jambo ambapo inaweza kufurahisha sisi kama vile viongozi wa shirika la kiraia. Ndugu mtangazaji, naomba serikali izidi kuwafuatilia na kuwashika ili waangalie kweli uko wapi
kati ya wale watu na kati ya wale watu ambao walishafariki, kwa sababu ile mavitendo za kulunguza watu bila misambo, bila kufuatilia habari ya ukweli, hiyo ni jambo lenyewe natusangaza sana. Naomba kwa wale watu ambao wanafanya vile vitendo, serikali iwafuatilie sana na itafute ukweli upo wapi kwa ajili ya hii majanga yenyewe yanajitokeza ndani ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Hata hivyo, mtu mwingine amenusurika kifo baada ya uchunguzi mkubwa kwenye kata la Bandro aliposhutumiwa kumbeba viungo vya siri mtoto mmoja eneo hilo la Bandro. Duru zetu zaeleza kuwa mshutumiwa huyo anaendelea kubaki mikononi mwa wazalendo kwa ajili ya uchunguzi kamili, huku akitajwa kuwa alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Watu waliokuwepo sehemu walijaribu kuulizia mtoto huyo na kugundua kuwa habari hiyo siyo ya kweli. Tuwe huko milimani ambako mapambano makali yaendelea kuripotiwa kwenye maeneo yanayoinukia tarafa la Fizi, ambako mateka 5 waliripotiwa mikononi mwa jeshi la taifa FARDC mwishoni mwa wiki jana. Kwa mujibu wa vyanzo vyetu tunavyo ni kwamba mateka hao walikamatwa wakati wa mapambano makali yaliyoendeshwa kati ya M23 na wazalendo wakishirikiana pamoja na jeshi la taifa FARDC siku ya Jumapili ya tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2026. Kupitia hali hiyo, kamanda usikae na operation kwenye milima mifupi na mirefu ya tarafa la Fizi, Bwana Shaafa Mweko Witete wa SNPCC amewaomba wazalendo kutumika kwa pamoja ili kudhibiti adui daima. Tumsikilize. Sisi umoja ndio tunaita umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu. Kumbe wazalendo wote waje tufanye umoja ili tushinde adui. Adui anababaika sana na adui hana nguvu tena. Ya pili wachunguze sana kwa ajili vita hii ambayo tunaenda kuvipigana vinakuwa mwisho. Vita hii inakuwa mwisho na usishabikie ekipe yenye itashindwa. Kumbe wazalendo wote wajichunguze na wakuje tuikale pamoja kwa umoja kwa kushinda adui huyu mzuri, tumrudishe kwa Rwanda. Huko kitu tunaita droit international humanitaire. Droit international humanitaire inatufundisha kama wakati tunakamata mateka, wakati tunakamata blesse, ni mtu mwenye haparticipe tena ndani ya vita, ni mtu ambao tunapaswa kumproteger. Uzalendo wetu unajua ile yote ni watu tuko na proteger, tunawakamata na directement tunawapatia mimi na madawa, tunawakuvia madawa hata ni ule adui M23. Antuka tunawasaidia, tunawatunza, tunafanya chochote kile. Mateka ilikuwa 5. Ndio mateka nilikamata kule juu. Kumbe ambao tunapatia raia yeye mwenyewe yuko nakuwa na ujumbe. Kwa jinsi tuko na mkamata, tunakamata raia, anajisikia iko fier, anajisikia amegombolewa. Kwa jinsi akishajisikia amegombolewa, yeye peka anasema kama sisi tunaona sasa wa ndugu zetu. Na ndio maana adui mwenyewe population yenyewe iko naenda na tuonesha wote kwenye adui alienda, na ndio maana tuko nakamata adui ile mamateka sana, parce que adui ni mwenye anachukiwa kwanza na population. Huko Kinshasa, mpenzi msikilizaji, ambako waziri wa sheria na mlinzi wa mihuri Guillaume Nkefa ametangaza kuimarisha hatua za kisheria dhidi ya uhalifu unaofanyika kwenye mitandao ya kijamii nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupitia tamko rasmi, amesema kwamba majukwaa kama TikTok, Facebook, X na WhatsApp hayako nje ya sheria, bali yako chini ya mfumo wa sheria
za taifa. Kwa mujibu wa Radio Okapi, Guillaume amesema kuwa uhuru wa kujieleza unalindwa na katiba, lakini lazima utumike kwa kuzingatia kanuni ya kidijitali, kanuni ya jinai na heshima ya utu wa kibinadamu. Miongoni mwa makosa yanayolengwa ni kashifu, kusambaza habari za uongo, unyanyasaji, vitisho, uchochezi wa chuki na uvunjaji wa mshikamano bora. Waziri Ngefa ameeleza kuwa mtu yeyote atakayeonekana na makosa hayo, awe ndani ya nchi au nje, atakamatwa na kuwekwa mbele ya sheria. Jumatatu ya tarehe 2 Machi mwaka tunao huko Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na China ziliimarisha uhusiano wao wa kijeshi kupitia mkutano wa waziri mkuu msaidizi na waziri wa ulinzi wa taifa Guy Kabombo Mwandivuta na balozi wa China Zhao Bin. Mengi zaidi naye mwenzangu Elocho Mtambo Prince. Bila shaka mwenzangu Lebo Sao, ni kwamba wakati wa mazungumzo hayo balozi Zhao Bin alisisitiza dhamira ya nchi yake kusaidia jeshi la taifa la FARDC kupitia programu za mafunzo zitakazofanyika nchini China na katika kituo cha mafunzo cha Kamina kilioko jimboni Holomami. Mazungumzo hayo yalilenga zaidi kuimarisha uwezo wa kijeshi wa FARDC na kurekebisha ushirikiano wa kijeshi kulingana na changamoto za sasa nchini. Timu mpya ya wakufunzi kutoka nchini China hivi karibuni kusaidia programu hizo. Kwa mujibu wa Radio Okapi, waziri Guy Kabombo alishukuru msaada endelevu wa China na akasisitiza kuwa DRC itaendelea kushirikiana kijeshi na washirika wake wote wa kimkakati. Mkutano huo ni mwendelevu wa makubaliano yaliyosainiwa mwezi Mei 2023 kati ya nchi hizi mbili kuhusu ulinzi, madini, teknolojia ya habari na maendeleo ya uchumi wa dijitali. Asante mwenzangu Elocho Mtambo Prince kwa mara nyingine tena kwa habari hizo za uko Kinshasa. Ni kushukuru kwa kuandalia wasikilizaji wetu habari hiyo. Ni washukuru pia wenzetu walioshiriki kwenye meza ya uhariri, lakini pia wasikilizaji waliotutegea sikio toka mwanzo wa habari hadi tamati. Mimi ni Lebon Esau Heremani, upande wa pili alikuwepo Jislenge na Saido. Nasema kwaheri.